swala ambalo linalisisitiza kila ninapokwenda kwenye kata zote za wilaya ya Korogwe na tarafa zote, linasisitiza swala la elimu. Tunajenga Tanzania ya viwanda, nchi ambayo tunataka ifikie uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hii ni ndoto ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikisha kwamba nchi yetu inafika kwenye uchumi wa kati. Ndoto hii haiwezi kufanikiwa kama tusipokuwa na wataalamu wa kutosha. Sasa tusipopeleka watoto wetu shule, hata hizi jitihada ambazo zinafanyika na Mheshimiwa Rais hazitaonekana mazuri.